Ari mwana munini, kiroto kia yona Simiyu kiare gutuika mutwarithia wa meri. No kiroto giake gitiakinyanire ta uria endaga. Simiyu, riu niwe mutwarithia wa gataru gaka ka mwanya, gathondeketwo na tube ya tairi, na niko kahuthagirwo itura-ini riria na Manjalala, county ya Nzoia. Gataru gaka, niko gatumagirwo gukira ruui rwa Nzoia. Kuma andu agima nginya ciana, othe marikaga haha, na kuiga muturire wao moko-ini ma Simiyu, niguo amakirie murimo wa ruui ruru, mathie makamathe uboco wao wa o muthenya. Tunashindwa sisi tunaishi nchi gani? Tunaishi nchi gani? Tunashindwa tulilie nani? Tunateseka sana. Maana tunafanya kazi ngambo hiyo, tunapata shilingi 100. Na kusema ukweli nauli, tunalipishwa shilingi 50. Sasa unaona ya kwamba pesa ambayo imebaki shilingi 50 kununua gorogoro inakuwa ni ngumu sana. Uyo niguo muturire wa Moriru na magegania uria ikari ago kumaikaraga. Ni muturire muritu muno na andu aingi ni makwete makigeria gukira ruui ruru. Imetuletea shida watu wetu kuanga ndani ya mto wanakufa, watu wameenda zaidi ya 30 ndani ya huu mto. Mzee wangu aliadirika na akaenda na maji chikafla. Bila nipaswa habari ameenda na maji, tukapatikana na mshangao kubwa. Na wakampata saa hizo, wakamleta nyumbani, wakamzika. Sasa mimi nimebaki hapo na watoto, watoto wa 6. Simiyu arauga ati no mwaka ukorowe maitho muno, tondu mutino uhanike dakika oyothe. Wakati tubu hiyo, mtu acha balance mzuri, kama hasa kama wamama. Najua mama kawaita kukalia hapo, nafukisa kama watu wawili. Hasa asipo kujibalance mzuri, unaweza pata umemwambia kaa hapa na kae kando kidogo, hiyo tubu ina roar, inapinduka. Kama vile unajua hiyo tubu nimeweka hewa, inapinduka na huyo mtu anasama kwa maji. Na akisama kwa maji, unajua hasa mimi ni kuokelea nitoke na pengine nitashindwa vile namuokoa. Adwaya makihinyirika muno gwa kahinda karaya na makienda thirikari imaririkane. Waliunda flyover na najua ni ya pesa nyingi sana. Hii daraja haiwezi kuwa pesa nyingi kushinda flyover. Ni mbona wanaacha Wakenya wakiteseka hivi baada ya miaka 5 wanakuja kutafuta kura? Naona kuri uguo, tete nimegutiga kuhuthira gataru gaka matira. Kaimaya ni moriru na magegania. Ngiripotira Kameme TV, jitagwo Franklin Macharia.